Odondi. Jina langu pia ni Askofu Paulo Odondi. Anye Pula Dawses. Kutoka parokia ya Nipola. Aruna uo kodi yo Kristo wete na? Nataka ninene na wa Kristo wenzangu. Ina kuwa ini bedi nga mawijoa. Na tena na kusihi uwe msikivu. Na mama dojo kawa wacho ni minete. Wakati tulipoingia tulisema kina mama wote waje upande huu. Kuna kwa yungi ni walimoto utapisa ni ibedi ya mbu ibedi mi mbukoni. Kwa hivyo naomba kwa unyenyekevu, ukiwa wewe ni msichana au mwanamke yote njoo upande huu. Ingama ni chuo, akomu niendi ituo koma chuo bedi. Mwanamume toka upande huu uweze kuelekea upande wenu. Akuwa kwa yungi ni walimoto utapisa. Nimeomba kwa unyenyekevu. Areyo. Chapili. Angeyo ni watuto nepewa bilo mwono wa manji mwaka. Nafahamu kuwa soche tumekuja ili tutafute kitu hapa. Emo miyo ikao na ili bitoka mwono bineji matimoreka. Niposo ukachukua na uli yako ukapanda gari kuja kuona kinachotendeka hapa. Tuwagongo ima ilu mwono mpogoro. Basi atuta taka kwe na utengano. Puti. Goma zote ni za washirika wa Rune. Wewe ni bingwa kabisa. Acha kupiga ngoma ukionyesha ubingwa wako. Mane makilo kugro. Hilo basi litaleta utengano. Wanu wago bull. Sie tulipiga ngoma. Kusaba ni wago bull wame mwenja kwa mbili mwene sako. Na wakati tulipokuwa tukipiga ni sie tulianza ule mviringo ambao sasa hivi twapata. Kajama yosebedu diene. Mwimbaji akisha kuwa katikati Medwaul. Wapiga ngoma wote wanamzingira. Wachezaji wote wanazingira nje. Mano makawono wote abiti. Lakini yetu ya leo unapata watano wako pale. Ya pale likoni. Wengine kumi wako pale. Ya likoni. Wengine wawili wako pande huu. Hata wamanyi leo wenye kakijo kuwana huu. Hata tukitafuta kiasi kipi hadi kesho hatutapatana. Kija hasa kiasa. Kwa sababu nimetoka Nyanza ya Kusini. Mwadubu hasia ya ka. Mwingine pia ni wahafa siaya. Kwa kwa kone bulbit. Huwa atuchezi na kila siku. Umano. Kwa hivyo. Kama vato pinga kajo madongo. Tukio tumeketi hapa kama watu wazima. Kena nyaa nini tija kawilo mupi onero kibati mwiruwe ka. Atene nafahamu kuwa kuna wageni ambao wamekuja kuona nini kinatendeka hapa ruwe. Mwabido wakana. Basi tuwe na ratiba. Kitangito ni. Mwabido. Kwa sababu nafahamu kuwa nini niwerevu. Kipu kinyosimi diwiyo. Na tena iwapu utakanywa marambili. Naka wabijo kisemo watokani ike tubuli ike tubuli. Jinsi ambavyo mtu amekanywa kuwa anaribu basi ngoma. Yewijuaji. Tafadhali pata kusikiza neno. Uwe kundu kakaja tendu. Nimenena nanyi kama kiongozi wenu. Ndo wabedo pinika mos. Na tena tumeketi hapa kwa utulivu. Nyota kama anio kuwa Kisumu. Tulipokuwa kwenye mkutano Kisumu. Na wanano challenge balich. Tuliona shida mbalimbali. Yudoro tebe wana kukikani nindo. Makuwani wote huwa kwenye nyumba wanapulala. Kaa utokakulo mjili oseta jene wato kanato. Baada ya injili kumuingia kila mmoja. Waniko jaleje madu wa limonwa. Kisha tunapata mlejo ndiye anatuombea. Leo tumeketi hapa tuone jinsi ambavyo mkutano ulivyo. Kipuli imetima ukia ulivyo wate. Iwapo uwe utasikiza neno. Ileweta reyo. Chagua mambo mawili. Ye agiber. Utoke na baraka. Ye agiraj. Ama laana. Wajina mugi. Neno langu la mwisho. Webedi mudu. Acha kuwa kwenye giza. Wajmaru chokro kija rea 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 imudo kanyono. Jambo la mikutano ya wawili wawili hapo kwenye giza. Wajmanyo wa yoro kawa nete ya bandera. Neno tulepata tukiwa pale chini ya bendera. Awa juni chuth. Ninakuambia kwa sasa. Awa juni chuth. Ninakuambia saizi hivi. Kipuli inge wajmaroma ni mkia na mani chiku nuku romu woka. Iwapo kuna mtu ambayo ulimuambia mtakutana naye hapa. Kato kusero mtoto wa timu timu romu timu pileja. Nisha baada kukutana mfanya yale ambayo mnafanya kila siku. Kawulo kiketime. Leo usifanyi. Ibiro hagi which court. Utatoka na mambo ya siofa. Ibiro hagi which court. Utatoka na ya siofa. Kumano. Kwa hivyo. We
chokrok mar ji ariyo ariyo. Acha mikutano ya wawili wawili. Ndiye chokrok mar Nyasaye. Yo kwenye mkutano wa Mungu. Kwa maana usiorka, kuna nyoka ambaye ametumwa. Mbona bila kai? Nyoka huyo atakuuma. Ndipo mimi wawichukua. Kisha baadaye utatupa kazi gumu. Mbona je polo? Rembe? Yadi machwani. Ni wangapi nimewakosea? Haleluya. Haleluya. Agoyo kama yule jo mwiji unyoaji. Nasema ni shukrani kwa wenzetu ambao wamefikaje. Ndio mkopo kubira pale pori ndio mnakonyo. Tumeketi hapa kuna makuani ambao hajafika watafika. Hapo mbona ile choko mabaya? Lakini naomba kuona mkutano mzuri. Temo biro kawuono mapokeo biro ka. Ambao wageni wetu wote ambao hawajafika hapa lakini wamefika siku ya leo. Naomba duogo ni kale ruwe be. Wawe na tamaa ya kurudi kwa pale ruwe kuna kitu kizuri. Ndio kama asanteni.